Bwana kidogo. Bwana kidogo ni waulize. Nyinyi mnaenda kanisa gani? Kanisa hapa nyuma. Niko hapo nyuma. Inaitwaje? GNI. Kwa hiyo mnaamini, kuwa muende hospitali kwa mgonjwa, muende shule. Hospitali hatuna marembo. Aha. Hiyo yote hatufanyi kwa sababu hiyo ni mali ya dunia. Pastor wewe uko wapi? Pastor yuko hapo hapo. Kanisa inaitwa yeye amewaambia msiende kanisa. Good. Si yeye, ametuambia. Biblia linasema sasa wewe vile kitabu. So Mike kitabu. Na wazazi wako wapi? Wazazi wamewaambia waende shule. Wazazi waende shule. Ah, wazazi wanajua shule, wanajua msomo. Eh, wanajua. Kwani tutafanya nini na maamuzi yetu wenyewe? Tumeamua wenyewe. Wazazi waende kwa hiyo kanisa. Wanaenda. Wengine waende lakini. Kwa hiyo waamuzi wenu mmeamua kuwa muende kanisa. Sio tu ni shuleni kwa sababu elimu si mpango wa Mungu. Mko wangapi sasa wala mnaenda hiyo kanisa tu? Mko wengi sana. Acha tuko kidogo. Wewe unaenda? Na wengine waje. Wewe unaenda? Siendi kwa sababu elimu si mpango wa Mungu. Elimu sio? Si mpango wa Mungu. Ya Mungu. Mungu. Ha?